fulajir tutti ak askan kete fi gurru han kelle il khelle garan mu khenni arra wan karato ko flama waqi jiren kan kete qab halam lafti ke jur kan kesa tuwaqi wan sit dubbat akasuf qom yar manu khennan kana no len jirad jenne si gafanna makan ki yin kefita joseph jedama takkatu waqolin kadanne e gasonin dubatti opale yawolin ufnelle maka waralle baratanya china chete wan ufne fit tabarra takkatu flajiru waqolin kadan mata kenge kabanne abba waken maka yesu kristotin galata ful finni la fab gubba si challa fataw atkalelle waq arralle waq borille waq namu si shomne namu si sharu waq umma ke namu kuban sirran fudu barabaran ballin keitu ul finni chuf la fab gubba si um challa fataw waq amaro qommi kanu kenite fi galato marobles obolete abba sona yo son kanu daga wujirtu kanu lalu jirtu galat si qamna galato nagan kanke bukunnan kanke gammadi kanke jiren warra ha argatu yeron kun yokan i gizentun gize jajjabdu gize jajjabdu kanke sallet jaba si qabna soda in qab nani si qabu naga qab wan naga no mirkane sitenu khennitef galanni sifatu wan amma achita cufke satu fin fudad afuri kan kenulin hajratu garan wajabesu dabsacha muagar sisu wan dagetef galatom makail mat jallat ka yesus kristos itina kan jenne sekadan waqnu dagay amen akum duran dur sejede fulan mu sabane fi kagareni lafa narobum kan kejira kenya olanu hejran hagi garini huruma kia mai kojira hagi garini kayole jira kayole sun kajirule ninjira wari karato kofla mana ciwa kwa ke fachujur afan agen nuhanan hinjira wa ke kutono pali sujira gabab tuhul akasijira naga ola sunira bayi lefudatna am gabab tuhul agara au jatot wa ka kawa ke barkin kesan nuhen aboti hen kafuran nugutifte dabar sena fas kan kenna wari fula fudate makaufi egi himaten dubat fula ibe tabarra karibu sana garbi chwaka galatomi anini pasta ali mayu jadama waka tan tajajila udo waka desa maro mangaza tibi kanali ya kana kana akusne armat wa wan karani wa karani karibu sana pasta ali mayu gudo si jalada gudo si kabaja ebfam karibu na pasta wacce reverend wacce dani kemale wakal tefanna wor daga wirtan wa kasana yebisu wa kidansa wa kin wolinjira saati arm qam cufa fula jirtanetti no daga wa kin wolinjira wa dansa lagetani wa kasana yebisu wor kalle wor no gabazelle wor talle cufa wa kasana yebiseda ebfama karibu pasta wacce gutto si jallanna gutto si khabajna ebfama oke akam jirtanin makanki pasta aila yadani anani ke kemaiko EVC kanisa radfe karafite wa kutto galatesa ka nafas dansakan ka nallekenne polenti tanalleken kristo yeso ke satti bafam kenne akisa tajajiru akka huji sa ochadu qommi tanakenne wa kan gutto galatesa Yesu Kriston basa jiren kiat epifama amena pasta ila wake si episu horrible karibu bless amen bagen nako yesu santifa tau na makanki ya ya sodama anne kanisa evangelico victory church fula huruma kanat tajajila akdurde maf barsisa ijolle kan karibu gutto amalle wa galate fanna marro Mwangaza TV maro carra kana kan dansa nu kenane akka nulle dufne konko waqa wali sa wali ko da chu dandenu kana fe durma dema obsan wa ambara chu maltan acakasa wa tsana ebisu ebifama horrible bless yaso ifam refun tana nama makai mate dimse ni sa yo kan konko ni sa gadi banejira pasta lima yurtebi
Makana abuaka agudda tu fulajir tanchufan nagai sanfuna. Mwangaza TV arla kumi kanu kenele wakgalatesa. Yero tana makawaka ebifamu fulajir tanit tarwa kada chufarm jirra. Fulajir tanit har ine ebifam tani wakisan ebisere duge fatta. Nualing kodatna wakisan ebisu. Amen. Akum dage tansuri makanki na kum dage tansun. Waki ar fulajir khanat. Nukhet dabre jirenki san fulajir tanuti garain jabe sijet ina mana gabab tugulama dogar debitin dabreni gara ta saganta faru walin dabarra ar balayan nufarsit ka obalayan tenani gegefam to bales wak o bales liban ibilen kadub jiran kara waratin wak wali wak efanna fulajir rut komedi kotok fulane wak a wak efannu wak efamu kaba. Abiya urmati yati, gadi shabu konati yati, kojren kiyati yati. Halabiya urmati yati, abba urmati yati, gadi shabu konati yati, kojren kiyati yati. Galale bitalale anin garre ka yesu ki chale bitalale anin garre ka yesu ki chale mirganjiru ka yesu se nam chichero mirganjiru ka yesu se nam chichero apani fakhe famu hadani gete famu firamul birin kabmo Yesus akaba jamu apa ani fakhe famo hada ani kete famo kusawal birin kabmo Yesus akaba jamu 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 birgalale bitalale aning garre ka Yesu kanchale birgalale bitalale aning garre ka Yesu kanchale mirganjiru ka Yesu se nanam jichiru mirganjiru bitanjiru Yesus nanam jichiru appa ani fakhe famo hada ani kete famo kosamul birin kabmo Yesus akaba jamu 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 Yo yamani kahwatu di bena ma kanam gafatu yo jabani kanam kolu manam ma kolu kingarre khani ni ka kieso wagamna dabar se kobar rakho kingarre khani ni ka kieso wagamna dabar se re mar rakho Orin wal birin kabamo Yesus akaba jamu apa arin fakhe famo ada arin kete famo
Kati dukona e yero daba waka yanin dufa yero daba rute gingota yero daba kamanar kabade yero daba kati dukona e yero daba waka yanin dufa yero daba rute gingota yero daba fura kende se efate abe kutati ni wantu patya panke ingota Balbala sibila imbukisa wanni waq dabsata tokollein hinju lafaf kubat kaischalu hinargam nagarra kanaf adun ten yochuf waqaken adun ken yochuf waqaken hali jaban waqir jaba tokollein hinju wan jaba jedani sibila balbal sibila halle waqiman tolch imbukisa edafarun obles waqoragga Obles Liban Kulumba Obles Solomon Gala Waqe Sanebisu Obles Yan Sandube Jitelle Waqe Sanebisu Gabab Dugul Obles Obleti Flajir Tanut Qaqas Kesan Gabab Dugul Nuhenna Dupi Waqa Wali Qaqafna Namiyam Qommi Kan Dupi Waqa Nur Yesu Pasta Alimayu Kanaf Isdiyefanna Pasta Alimayu Karibu Waqe Galatomu Fulum Jirtanit Dupi Waqa wali lalla in duge fadda dubbi waqa kunene isane bifti isan jarti tanaf dubbi waqa kahar akisane jajjabe su waqe onneti yirkaye kitaba yohana bokota ja qajeltu kudani ja agdi dami tokko jechujirira dubbi tananduba wal jajjabe sina Matdureni Yesum bisangu bademe jet Matdure dubitana Yesum bisangu bademe Laftigalgalofte jarisa fula galana dake obolo dude kaperneo dem egi lafti dukanoftelle Yesoni uf ye, Egi ulafti dukanoftele Yesu warinda kamne Awan galana lufte Bubben guddon bubifte Warri haga male Agmaili sadi Afuri Obolo demsisan Yesu galan gubba demu Argani
inni obolot dufnani warri guddo sodate ammo inni wa warranjede in sodatina ana jennani warri gammadan iso obolot ya bachise hojjum suni obolo lafa warri ittiyau gete dubbitanan duba isan jajjabe sobole yanki ya fulajir tan cufatti e wakati yeron kun yero akmale jajjabdu ka dunyan kun ukuba mahama don fofama corona dan kantanan hali akka laftani ratta ujir wandu ba laftani ratta ujir kana ya namuddu ya laftit dukanof hali ya tudukanai ciru ya tudukanof ammo hatatu wandu bi waqa fulakana jettu yonu lallu warri yesu kristo waliyaw warri sugul ya guyato inni gamattafe inni wargul intakine warri obolo dude ak gamattaka warra obolo dude ya ujur mantai bubben dufti illensi duf dawan galana duf warri lubuke sabas ammo do dawan sunillen jiratte agma ili sadi aga furia kaya obolo kan inde maner galan dawa kan gubba egi suni amalle yesu kriston galan gubba de mai tudufe yesu kriston galan gubba de mai tudufnani sodatani rifatani jet dubbi waqa jenna yesu ni tidiate in sodatina ana natti san takabe in sodatina enani gammadan obolo diesani yesu no bolo sene garit deman imbani jet dubbina boaka obole yanti fulanu daga wujir tan cufayu barkan akum ref le jalkabe wonni du ya nama dukane gar jirena yo ta to jiyo ta ta bulti yo ta ta lo ta nam gar nam dubira rawat dunya kam mizima daga umajir tani wan dukubi kun indon fofi kun ilme nama tol chujir wan kanir ranka kae hali nam gar yet dukanai akum warra ergam tota sunit lafti dukanof lafti lengal galofte amalle dukanofte nam gari aga galgala qofaniti halit dukanade amalle gas qofaniti yesolle war rafago jirajet yosunit akum kan nami gari len jiren no fi tal ke dabru jirut hal dunyan kun ke dabru jirtutti wan waqina min rafago jir fakkat wan waqin rafagat fakkat nam gari atatu ammo bado bole yanki ya waqi ku waqa mamat kristo nu duge fan fula jirtan cufat warri atta dunya tan rijirtan ille hali demu jirna migari wa waqinu namde wa waqinu laftal lakis wa waqinu wan taw jirqu bin qamne sayan amma akasinit akasinit hal sunille ke sitter gamtoti sunini agma ili sadi agma ili afurille ka awan taw jirtu ka bubben taw jirti yate jen ata tuti ammo akasille tanani dawan sundema warra warrin do warre waqi karqare durumad demani ammalle tanana kanisane injero bole yanki ya fulajir tanit hali taw jir kun abdisin kutachisin bornaga jir bor karqar suwaqa jir waqi umat zakan borinum karqar akana andub yesu kriston dawakan gubba dema dufe ergamtoti sakan qarir rifatte inni tigaddema dufnan wonni arman nu garsi suwan ta kan cufke salle waqa jir wonni waqi kubin qamne yon jirtechu kanaf dawa galana kadukub corona kanan tanan bubbe akkakatin tanan hala akkakatin tanan ilme nama daqabu jir ukub corona kan jedi don fofama kan ka dunya gargalche dukkanese lubbu nama tay gargalche jiru iro abdi jir waqa jira akwa waqi fago jiru ne regina waqi argu jir waqi si daga wujir guyya isa sadisat waqi si daqab akkanan ke suma war dugeffate abdin tan ak dubbi waqagul isanin obleyan ke ya in dugeffatinille abdi jir waqajir war sad dugeffata kan tadakab yesu kristo galan gubba de ma dufe way yo ni tgadde ma dufe war bubbe se killen si se wanam tu dibi se wanam malle gargali dibi ni tidaram se inni tgadde fe ana jennani gammadani obolo diesani egi obolo diesan nagenni buwe bubbentan dabatte yesu walin gamatta kanije tudbi waqa
wanne anam misanen jerkan obbole yantiya hal kan cufkesa waqo fidiyessa odowan fagolle jir fakkate inni simwalinjir inni dunya tanirattar ilmena macuf umacuf fulum jirrut goscuf namcuf argujir warren corona kana nami biradem war dukub kana nojidab war dukub kana wane dudab cufiratti waqi santakabu jira waqi santakabinna eginni obolosene warri ofidiyessa walintayede isanin len fulajir tan cufat yesu kristo jiren kesanidiyessa nagawni waqa ebiti waqa sa walintati waqi fulajir tan cufatti sane ebisin amina amen. Tunashukuru sana Mungu. Kwa ufupi, Pastor Alimayo alipitisha ujumbe kutoka mahala pa dhoruba ilipowapata mitume wa Yesu walipokuwa wakisafiri juu ya bahari, na giza likawazukia, na katika giza hilo Yesu akawatokea akawaambia mtulie, na akatuliza bahari pia, na hali liwe liwalo, kuna tumaini kwa Yesu. Hilo ndilo jambo ambalo amelisema. Na mtumishi, hilo ni aya gani? Kwa hilo ni Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa 16 hadi 21. Ndio mnaweza kujisomea muweze kufarijika nayo. Hali ya corona isiwatishe, kwa sababu tunaye simba wa Yuda ambaye ni Yesu. Na ningependa ni mkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Aila, ndipo aweze kutupatia ujumbe yenye kututia moyo, angalau tuweze kufarijika. Na mkalimani wake pia ni mtumishi wa Mungu Iyasu. Karibu. Okay, kutoa kagalati lebimna maro waki komi tanake nefi akum dage person makanki Pastor Aila guya kana jechi dupi waka isan walin koda chunki kutoga madraga fula jirtani akam jirtan nami afande msule no bless. Mchungaji Aila anasema ya kwamba kwa majina naitwa mchungaji Aila, anawasalimu nyote mara popote mlipo, hamjamboni. Wabutoga la kesina marodan soma edof jalalo wakati waki hagalatomu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na wema wake juu ya maisha yetu. Karafite maroba fama isati ni waki marono basefi isgudoga la tesin. Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa wokovu ametujalia. Amale waragarte nafas kanukenile wara studio kanale galatoma jenna. Na tungependa pia kuwashukuru Mwangaza TV kwa kutupatia nafasi hii. Tanafi war afang ken kana dagau jirtan amman tan gabab tugul wawa kioneti ke kaen isanjajabe sufera. Ningependa kuwahimiza wale ambao mnasikia hii lugha kwa yale Mungu ameweka katika moyo wangu, ningependa kuwahimiza dubi waka guyani irani san barsisu Marko 13. Anataka kutusomea kutoka kitabu cha Marko mlango wa 13. Kajeltu kudan didam sagali yamale dabre sodom sadi somu fe. Kuanzia msari wake 29 na pia 33. Dubi waka akanjet. Neno la Mungu nasema hivi. Didami sagali rat kudan sadi didam sagal. Kitabu cha Marko 13:29. Jeche kanami akanjechu ju Yesu Kristo. Mwenye kuzungumza maneno haya ni Bwana Yesu. Wani nijede. Nisema. Yo wankan chuf argitan. Mnapona haya yote. Aka anini dufititi lakabde jirtu beha. Basi mjua ya kwamba kuja kwangu yu karibu. Amale dabare sodom sadi ratu wanjetu. Pia inasema msari wake 33. Yeroni yom akitatu imbetanu. Hajulikani ya kwamba wakati ulikuwa ni wakati gani. Ufegata. Kini mwe jitahadari. Jebata. Basi mwe imara. Amale kadata. Pia muendelee kuomba. Maka waka ulfatu. Jina la Bwana litukuzwe. Dupi waka armatu wani sinu dupe barsistu. Nila Mungu ya tufunza ya kwamba. Yo wankan argitan akamta ujirtan. Mnapona mambo haya je nyinyi wachukua vipi? Yesu Kristo jichikanje. Bwana Yesu alisema maneno haya. Nami etun amantan wanta ujirukanirat wane duta awane dujet. Watu wengi wasema mambo mengi katika hali ambayo inaendelea kuwa wakati huu. Amo wari waka manje.
Lakini watu wa Mungu wasemaje? Yesu Kristo wanjere. Bwana Yesu alisema, "Rufisiti hiyo dakapde." Basi wakati kuja kwangu napowadia. Bwana kakata aje. Basi mambo mengi yatatukea. Alisa taaje. Kutakuwa na vita. Il beta bela taaje. Kutakuwa na njaa. Amanta na kumdaga ujiru beta dukuba kakata aje. Na kama vile tunavyoona hata kwa wakati huu pia ugonjwa aina aina utakwepo. Amo yo isan wankan argitani dagetan. Lakini nyinyi mnapoona kuyasikia hayo, isani jejaba daje de hapo. Basi nasema muwe imara katika hiyo hali. Isani waka kan wali jejaba daje. Muwe imara katika Bwana. Matudureen guyar akanisan barsisu. Basi mada ya mafundisho yake ya leo, yo wanta ujurukan argitan akamta ujirtan. Mnapoona hali inavyoenda hivi, je, nyimu katika hali gani? Nami wana kakata. Watu wafanya mambo mengi. Amantana laftinta Kenya tanani, lafolla kenjirtu East Africa tanan, dunian mizima rakof gargal ibikejir. Pia kwamba tunapotazama taifa letu la Kenya, pia taifa la Afrika Mashariki, watu wengi wanapitia katika changamoto kubwa mno. Amo yo wan kan arginu no kristiani no gumi waka akamta ujirakana. Katika hali kama hii, sisi kama Wakristo na watakatifu wa Mungu, jukumu letu ni lipi? Tunafanya nini? Yesu Kristo nuanjede. Bwana Yesu alisema, yo isan wana kanakan yotau arkitan. Basi mnapopatwa na mambo kama haya, alistani taa injen. Hajatuambia tu tukae kimya. Beta chalistani odu challa odessa injen. Hajatuambia tuwe watu tu wa kuongea maneno tu. Beta one median dubatu dagain dibidibi chubu dibi inkamtu. Ya kwamba kufuatilia mambo ya Nuringa hana makosa wala dhambi. Amunu media remedia dubi wakarakakam. Lakini zaidi hayo, si tunaye neno la Mungu mkononi mwetu. Yesu Kristo kumlama duretti akwonin kunta udubateje. Tayari Bwana Yesu alikuwa amezungumza kwamba mambo haya yatatokea miaka zaidi ya 2000 zilizopita. Kanafu huyo wonikun tat wanu taumal wan afurdu badeo basobe. Basi wakati mambo kama yanapotukia, jambo la faso tufanye nitasema kama mambo manne napotamatisha. Kajel tuku sodom sadi ratu wanje tu. Mstari wake 33 nasema, yo isani wakatin yom akatatu imbetanu jetkar. Inasema hamjui ya kwamba wakati ni gani. Yesun akiyom dufmaro imbene. Kwa sababu hatujui ya kwamba Yesu anakuja wakati gani. Gafila beta don kubing amne tasmaro dufufi. Mana ye anakuja kigafla sisi bila kutojua. Wa sadi armadubati. Andiko yatueleza mambo matatu. Takara uf ega tajet. Ya kwanza yasema kwambe muwe macho ama mji hadari. Wanum argitan gul wanum dagetan gul incheina uf ega ta. Msifuate tu kile ambacho mnachokiona tu, bali muwe muangalifu. Wer darbar sise tu jira odu tu jira gumi waka uf ega ta. Kuna walimu wa uongo na mambo mengi uongo. Kwa hivyo watakatifu wa Mungu mjihadari na watu kama hao. Waka kajira uf ega ta. Kuna mambo mengi, kwa hivyo mjihadari. Tana Yesu Kristo kakara wanjere uf ega ta je. Ya kwanza Bwana Yesu alisema kwamba basi muwe waangalifu. Tubura uf ega ta. Hamenu faur ega ta. Tujihadari ya kwamba kutokana na uovu na dhambi. Kusitira ufega na wana kakaura ufega na mambo ya ukabila na vitu vingine vyo. Akwaki jirata. Basi muishi kulingana na maneno yake Mungu. Kalameso. Ya pili. Jabata. Basi muwe imara. Jabata. Muwe imara. Irrafina. Basi musilale. Kaka. Turauke. Fulu waka barbada. Tutafute uso wake Bwana. Yerontu nini? Wakati huu. Yeronu tenuni. Nsi wakati wakukaa. Beta kane kauji wakati ufgarte bam taumalte. Ni wakati lafaa kwa wakati ambapo tunaamka na kuifanya kazi ya Mungu. Tana vyotu nini tatu oninu taumalkan. Kwa hivyo mambo kama haya yanapotokea, lafaa tufanye hivi. Ufega chumale. Lafaa tuwe tuajihadari. Manje nan. Kwa sababu. Intelti horos kabduyokan beta intelti garte. Fuhun karteo jilka abdu chaliste turi ninte. Kumbuka ya kwamba bibi harusi harusi yake anapokaribia hawezi kaa tu jinsi alivyokuwa na chafu venye na mavazi yake ya kawaida. Isin kulkullu mani feegumal. Mana lafaa ajilinde na usafi na utakatifu. Tanaf ufayega nuti. Kwa hivyo nasi pia tujilinde. Amalim Yesu wanjede. Tena Bwana Yesu alisema. Jebata kadata je. Basi muombe bila kukoma. Kakara. Ya kwanza. Ufayega ta.
tujilinde ama tujihadari. La meso. Ya pili. Jebata. Tuimara. Dirosa deso. La tatu. Kadata. Muombe. Kadan. Maombi. Wako lina sawu. Ni kuzungumza pamoja na mungu. Yo kadan man. Yede anini gafate. Napo waulize ya kwamba maombi manake ni nini. Namie dunu anjenu. Watu wengi wanasema. Kana achunu wako lina asaitit. Wasema ya kwamba maombi manake ni kuzungumza na mungu. Amuga afintan. Lakini swali ni hii. Hagamu wako lina asaujit. Je, kwa kiasi kipi wazungumza na Hagamu mungu. Hagamu wako kana kata chujit. Kwa kiasi gani unaomba mungu. Yesu Kristo wanje. Bwana Yesu alisema. Wanta ujirut kani chuf yo argitan gumi waka. Mnapo ona yale hali yote anayotendeka. Kata. Muombe. Kadan. Maombi. Wan hita mejiru init. Mana lina leta suluhu. Kadan. Maombi. Wan chufa mejiru imban. Basi lina uwezo wa kufungua kila ambacho kimefungwa. Kadan. Maombi. Wan dagalejiru. Wan kajela injiru inkajeji. Lina uwezo wa kurekebisha vitu ambavyo vimeharibika. Tanafukumi waka. Kwa hivyo watakatifu wa mungu. Bulente nta Kristiana. Basi maundugu zetu wa Kristo. Wara afankan agaujirta yutu. Wala ambao munasikia hii lugha. Wankan yodagetani argitan. Manta ujirtan. Munapo mliposikia na munapoona mambo haya. Je, muko katika hali gani jukumulenu lipi? Je, chowaki oneti kekaikan. Ni hayo ndiyo neno mungu ametia katika mwe wangu. Yeso Kristo egibeta duguli hatu isa barsise nduvati. Bwana Yesu baada ya kuwafundisha wanatoresha rama wanafunzi wake. Wanafunzi nisa yokan guli hatu nisa isa dakabde wanje. Isi kunina hapo wani hati barsise kunimani. Jadani gafatani edubi waka. Wanafunzi wake wakamwende wakamuliza bwana haya yote ya manisha nini? Kwa bati isi gafatani jit. Wakamuliza kiwa pembeni. Nuwarum aku waru waki mbene chalimine beta kana taujiri jene information chalani ngura ne indem. Sisi atui tu ya kwamba kama watu wasiojua mungu nukitafuta tu maneno ya kuongea tu lisilo kwa na msingi. Amu nu weni taujiri tutubi waka kestafante korante marujurtuf. Aka korani gul wanchufu bane de mumale. Lakini lazima sisi tuyafuatilie yale yameandikwa katika neno la Mungu kwa sababu yale yanatokea pia tayari ilikuwepo. Kanaf. Kwa hivyo yo wanta ujirtkan argitan manta ujirtan Kristian. Wa Kristo mnapoangalia hali namna hii je mko katika hali gani jukumu yenu ni lipi? Akumu wari wakimben odesa tilen badi odesu jirta. Wewe pia unaongea tu kama watu ambao wale hawajui Mungu. No abdi kamna. Sisi tunayetumaini. Waqinu dagen waqinu guldem waqdugat. Mungu tunayemfuata ni Mungu wa ukweli. Wari waqduge fatu incher. Ana wanayomtumainia Bwana hawataaibika. Hanaf gumi ten kafankenan ka jechkan dagaujirtan. Kwa hivyo watu wote wale ambao mnasikiza na kuelewa lugha tunayozungumza hapa. Yesu Kristo wanje. Bwana Yesu alisema. Yo wenin kunta argitan. Napona mambo haya yakitokea. Ufegada. Basi mujihadari. Ufaegan. Tujihadari. Kadibin jabada. Ya mpili ni muwe imara. Hajaban. Tuwe imara katika Bwana. Amale kadataede. Pia niliwaambia tuombe. Hakadan. Tuendelee kuomba. Waki katagen sani haebisu. Mungu wa bariki yale neno tumesikia. Waki komitan na kene waki ya kutoga lati debisa. Nae shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii fursa. Irafira Yesu Kriston maroba famna kenef galati debisa. Zaida yote na mshukuru Bwana Yesu kwa huu kovu amenijalia. Waki isani haebisu epifama. Bwana Mungu wa bariki sana wasikilizaji wote mbarikiwe. Amen. Amina. Amina. Waki siaebisu pastaila na mafansi debesu bolesi yasu. Waki sanaebisu dupisu ni garaja bada. Garaja beni abba waka njira. Kanaf am gabab tukula odo dupisu ni garaja banu. Oboleyan ten farunu farsiti. Karafaru tina male wan waki onnehena dupotu. Wali nchakafana. Yada. Got
Yoniku jala la nati diata apa dan saya so naga patah injira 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 buta injira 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 Yesus injira injira takkan Yesus injira an injira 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 an injira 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 an injira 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 an injira Aninjira, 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 aninjira. La jige jere kutade, sidi se duki milade, adatini takanangane, nopote yinya bangene. Aninjira Ninjira, ndende takana bira, utame kalalu lise, itanta diuja. Koba njiru, waka kutakaba, karati rafu take indakaba. Koba njiru, waka kutakaba, karati rafu take indakaba. Stos na wabinjira. Sai safa sa, mera dega mera utar.
Yes. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Amen. Amen. Akamich alisa, akamich alisa. Wena dudubisa. Ebifama wakisani ebisu. Galati waka namich alisisu. Nami galat kabu akit alisin kabu manjennan wenni waqi sa bay mumetanin kabu waqi karafarutin garay san jabes jenne namanna amallithanan qatita yokan qajeltu gara dubbi waqa dabarra dubbi waqa namamnu fit pastor ken reverend wochen nu yesa karibusana reverend Burjaga fikshida afan burjiga dubada polis ke nafan Davis untuk alte fana kan saate untuk sidan sa kezekan insu sheta pakat mzuri tane akabacho men walamba mnasikia sauti yetu ninkafya kajingo un kan nafacho pumwe gachot walamba mnasikia lugha yetu mahala popote mpo Wanto jinsi besoi nama kita. Tukisema Mungu awabariki. Kan saat itu nih kita nanti melamat untuk kali ulic kita saatnya akan na. Awakatu tutakuat tunasikiza nih labuana katika deka cache. Bechingo ke karena kita agizet amane kita corona ngebas aman lama dibatilah kan katika chingo. Ne kama vile tunavyojua sisi sote tuwe katika hali ngumu ambapo virusi vya corona vimekuwa tishio kubwa kwa wengi. Bachele napo laku kachoke uje lamu kafeke na kabati ngangana no kabati no. Na tunaona pia tunasikia pia wengi wamekosa kazi na wana sumbuka labo wera kadela mu mi tete washika lamu kadela woyiko roba tena mika era lamu dukumu roba tena mika labo sakwa tena na pia tunasikia sehemu zingine watu wanakufa kupitia mafuriko na pia ugonjwa mbalimbali kumekuwa shida nikipastane becho kwa jinsi wari hayo lakini ningependa kuwajulisha kitu kimoja wontosh kama kupiga beta Mungu anajua vema yale yote anatendeka kwa wonto bora basi wonto bana basi wonto beti hapa kuna mlai hakuna lisilowezekana kwa Mungu wala linalo fanyika bila kwa idini yake Mwenyezi Mungu. Tane wali chilala God. Wakati tunaangalia pamoja. Mira daute mirafe chiba lamtan mutta deki ala maga wali chilala. Tutaangalia kitabu cha Zaburi mlango wa 125 mstari wake wa kwanza. Ungwa ita mtika alengose. Nela Bwana atuambia. Ishe amana men. Wale wanaomtumainia Bwana. Shati latte iyonindu urana ungaya. Ni kama milima za yuni lisilo tingika. Lamse kadini maya. Nasema tena. Watu wa Mungu Yerusalem kale urahita kanana basi kama vile milima nimezunguka Yerusalemu wonto isakime kale korcheta kale mutakalida hivyo ndivyo Mungu jinsi alivyozunguka watu wake wontaka nzungwa yeta nela Bwana sema ishe ila like wonto nzwarda Mungu anatueleza kwamba tumtazame tu peke yake wonto ishe amana men ngwa wontaka yeta Mungu anasema wale tu wanamtumainia yeye. Ishe amana men. Wale wanamtumainia Mungu. Tane dakwasin sasa basa dogocho meno bubinkano. Basi kwetu sisi sote wanadamu tulio katika hii dunia. Lamindi kale bubintanaga. Kwa wanadamu wote. Hasaba dakika wanne wanne weda. Basi kuna jambo la msingi linalohitajika kwa wote. Umano wonto. Mungu mumba wetu. Wonto ninsikumlakasana wonto. Mungu ametufikisha hapa. Ishe behaka ni nsasa za chake basi. Basi cha kwanza ni kumjua yeye. Ishe beha nufande kimo. Baada kumjua yeye. Nintene yo isheka iskarashi nsasa za. Basi lafate na tujitole kwake na tumishe. Ishe amana meni. Wale wanayo tumainia yeye. Ishe abdara meni. Wale wanayo tumainia na kumami. Ishe iskara meni. Wale wanayo gemea yeye. Shashede urana na unkaya. Basi watakuwa kama milima lisilo tingika. Akabato la miano wonto beto la migano. Wewe wanayo nisikiza na umeweza kumjua Mungu. Wonto shichi Mungu wako shebehaka beta anakujua vema wonto shichi Mungu wako shangaladika eta anakutazama wonto shichi bete ekushesa dakabei basi hakuna litakalo kufanyikia bila Mungu kujua iruda itiruda angatumeno kubinkano basi wasikilizaji wote ndugu yangu
kutoa kaida. Basi nelo bwana tueleza. Ninti illa macho yetu wontanger akasaza ngwana kali ntuko kaida. Basi lafatu muinie kwake Mungu. Bengine illa shitta. Labda inaweza kuwa ni macho yako. Besega. Kwa pesa mangistiga ama kwa serikali. Atola miga. Kama yule mtu ambaye unayesema ni mtu wangu. Gosaga. Ama kabila. Karacheto woga. Kama umewatumania hawa. Wontotane waradika etta. Tasi tayari Mungu anakueleza leo. Aitane wontaga wonta iskarataka haingo. Mungu anataka umtegemee tu yeye. Onaga wonto behalami. Kwa hivyo wale wanayomjua Mungu. Shasha yeye. Hawatatingika. Shasha yeye. Hawatatingika. Mikinateun. Kwa sababu wontaga lunkaida. Neno Mungu nasema. Wontoshins edash. Mungu anayewalinda. Gotei. Halali. Doski de ingwa. Wala sinzi. Ona wonto doske wonto kato marichoga. Kwa sababu hiyo unaye Mungu asiye kuwa na sinzi. Habasi shetha rakabao. Maana yale atakayo kufikia yote. Wontan ganisaka rakaba. Maana ya kufikia tu katika dini ya Mungu. Onaga yenin yeni wanin. Kwa hivyo tukiwa tusipokuwa. Wonta edalami. Wale wamemtumainia Mungu. Ratogan durun miana kanosturu. Maana tukiwa hapa duniani pia tunalo kitu na baadaye pia tunatumaini. Ona akawa tola mingano. Kwa hivyo wewe msikilizaji. Wonto betela mingano. Wewe ambaye usiyemjua Mungu. Wana wontaka dirkani kashin skaidia. Na kuambia ya kwamba rejea kwake Mungu. Wonto haka eta tagizet. Mungu anakueleza hivi. Wonto shlamika ida tagizet. Mungu anataka wewe. Bengine kadukumu rakukani mtadra wubinku. Tuwajua ya kwamba hii ugonjwa imeleta shida. Wonto isika angarata. Mungu tayari anataka tumjue yeye. Wada ninkishirika yake haida. Anataka tureje kwa tureje kwake. Ona sasa basi. Kwa sababu tunahitaji tutue. Yes, sasa basi mitasa basi. Tunahitaji na nini? Ta wonto behina kazi achoka. Nafaa tumjue huyu Mungu vema. Ona ninchabidengu se mita wontoka. Kwa hivyo tumaini yetu ni Mungu. Ninte ba galani beta wonto na ngatika no yachoka. Naye Mungu anajua kutoka na kuingia kwetu. Rudano dano wakabato rudano dano. Kwa hivyo wapendwa, amana kama na wonte kaika gaeta. Tunaamini kwamba Mungu wetu ni mlinzi wetu. Ona kupinkram wonte abdadon. Kwa hivyo kila mtu amtumaini yetu Mungu. Ona ga dukwani basi wonta kina kwaza kanu beta kina kwaza wonta kanu. Kwake Mungu jambo hili ni kidogo sana. Ona ga mita wonta kanne basi dekuni dei. Kwa hivyo hakuna jambo lisilowezekana kwake Mungu. Ona ga mengisini hanon. Hata ni serikali. Hizi bini hanon. Hata umati. Halami ni hanon. Mtu yote awaye. Hakina abu wonta gize karna gize kanish. Nini wakati ni wakati ni sasa tumtegemee Mungu. Wontoshi ni saka dinsari zika hida wontoshi. Mungu anataka turudie kwake. Ona lamenti kalakano wontoshi ni saa. Wontoshi ni sana. Wontoshi ni akabatika eta. Wontoshi ni achika eta. Kwa hivyo nasi pia tunaendelea kuwaombea. Mungu anasikia maombi yetu. Na yupa moja nasi. Wontoshi shekareka eta yadash. Kwa hivyo Mungu yupa moja nawe usiofu. Tayari Mungu amekuzunguka kama ukuta usiogope. Kwa hivyo wale wanayomtumainia Mungu. Shashede urra sioni ndana. Basi watakuwa kama milima za yunu lisilotingika. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza mtumainie na kumwamini Mungu. Hata kesho yako yu katika mkono wa Bwana. Boruma haingo baska. Jambo la kusema nitakula na nitakunywa nini kesho. Wontosh era yedunga deta. Mungu anasema mimi niko. Ishez karandon shentwonje gagaeda. Basi ukimtegemea yeye atakulinda. Wontaka magana hon. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki. Wonta dane wonta dikane gitikane. Basi tumainie Bwana na msimame katika Bwana. Akamwonyesha ebiso. Mungu awabariki kwa kunisikiza. Ebiso nika ya. Asanteni. Amen. Waqi ulfatu. Waqi ulfatu. Pastor Oche waki sanibisu. Gababtu kula Pastor Oche wunini irati yese dupi waka nukod wari waka abdatu garsi oni fakata kanami dandae hinchochofne wan tokolen sodatina waki numar sejra wanjet uratafambur jindubate obolesa obleti wari wakabu Wakan garaja bate wanch of dapsat. Manjena waki yochofa aknu walinjiru. Aknu hadu. Aknu dapsat. Aknagan nujiris. Kaku inchap nugalejir. Dupini sa wanjetu. Yoi sam bisanke sele batan anisa walinjira. Yoi bitaleke batan anisa walinjira. Egi bisani. Ibidinami sodat kay gizum dikoto kesat harenam fitu gubenam fitu sunuma hesat waqina molinjirat waqi fula kesat na molinjiran ne yuhinqab fulan cufa isa hagum takatu
waqi ibiddi keessa nan baasu ka ibiddi nam hin gubu waqi bisaan nam fudhachuu dhowu dhukkubii karaa tokkoof lamaani akkan mina baqadha jedhan kun isaa womaani kaso waaqat abdachaan dabsachaan nam dhaqa waaqat abdadha dabsachaan ba'aayen wanni dhaamsi karaa tokkoof lamaan dubbii waaqaa nu dhaamu jirta kan oduu lafa dhageettanii raafamuun qabdanu waaqan tasgabbooftanii waaqan boqadha dubbii waaqa waan nuun jettu boqadha akka waaqaa beekaa'e nalaalaa akkan dansaallee hubadhaa'e wanni haa ta'u maltimaan waan kan keessatti waaqa dansoom kan kee arguu fedha waan kan keessatti waaqaan inni waaqummaa kee hubachuu fedha. Wewe sema hivi ya kwamba katika kila jambo Mungu nataka kuona mkono wako na uwema wako katika maisha yangu. Egumgeti ati wakatuf ift. Basi ukimtegemea Mungu na kujiachilia kwake, wakilen ufsigarsisu hinol. Mungu atajidhihirisha kwako wewe. Karam wakatuf isani na kumgarbole wakanu marsift. Basi njia moja kujiachilia kwake Mungu ni jinsi watumishi wake walivyotufundisha. Jalqabirati yeson galangu badimet out of obombole teach of chalices. Ya kwanza hapo mtumishi alisema ya kwamba Bwana Yesu alitembea juu ya maji na akanyamazisha mawimbi na doroba. Nagani sani hata win sodati na jede. Akasema muwe na amani msihofu. Itanse pasta ila wanunjede. Waan gize tana, waan yero kana, yeso nduratu dubate waan taumali ya nutime. Badaye tena mchungaji Aila akatuambia kwamba wakati kama huu hali napotukea, basi kama Wakristo ile hatua lafatu chukue, trada metueleza. Ega suni pastor wachele ni rafure, wari wakatabdatu akagarz iyo ni jiraji. Basi bada hapo mchungaji wache pia akachukua nafasi akasema, wale wanayomtumania Mungu ni kama milima wa Zayuni lisilo tingika. Dubi hagana ka arka qabnu akka namo marka inqabne ananne rafamne arka ofdabu inqabnu waqi durattu wan kan cufa dambasenu himera dubbisuni nami abatu dabsachan himba. Basi tukiwa hii neno la uzima haifai tu ya kwamba kama watu wasiokuwa na tumaini, kwa sababu hili neno tayari linatutia moyo na linatuhuisha. Gababu tugulam kwa ufupi dubbitani radabanne tukiwa tumesimama kwa hii neno wak walinkadan na tuendelee kuomba wanini ura wakadan tunaendelea kuomba Mungu flajir tut wak walinakadan ayam. Ningependa kwamba uwe tuna kibali ya kwamba tuweze kuomba pamoja mahala popote mpo. Wanini ura wakadan duku corona ura wakadan tunaomba juu ya hii virusi vya corona. Wanila meso ura wakadanu awanesa obru na mafit ujuru mukh kanchuf nyate balesu juru wakadan. Ya pili pia tunaomba kuhusu locust imeanza kuenea kila mali kwa msimu huu. Lamas sadafani bisan nam balesh kharato qoflama nam matiyetu lafira lubun fude juru wakadan. La tatu pia ombi letu itakuwa ni kuhusu yale ya kwamba mafuriko inayofanyika kule inayomaliza watu. Sadeso lafke juru na gaisiti misomi siti wakadan. La tatu tunaombea amani kwa taifa letu la Kenya. Akumisambetani karato koflaman wari laf durde mubarbat karasi asatin kan tolchina sun tolchina kan tolchina sun tolchina ile gutto hakuna magala. Ya kwamba tunavyojua sisi sote viongozi wa nchi kwa sababu ya siasa na mambo mengi wengi wanatupatia ahadi mambo mengi sana. Dubi wakawanu njetu. Lakini la Mungu yatuambia yo abo wakima ninjarin wari jaru fumadadabai. Basi Bwana Mungu asipojenga wajenzi wafanya kazi bure. Yo abo waki diri ntisin. Mungu asipolinda mji wariti sulenu fumadadabai. Basi walinzi wachoka bure. Waki lafjaru waki laftisu nuakarachukamna. Basi lafatu ombe Mungu ili ajenge taifa letu na pia aweze kulinda taifa letu. Odi na mi wakakabu yo lafti hamatu wakakadachu male akbeniti chalifte wala rapsit wala rapsuniti. Jukumu la watu wa Mungu ni wakati mambo napohali napozorota, jukumu lake ni kuomba Mungu, sio kurushana maneno kama vile wengine wanavyofanya. Gababu tukulo do wakakachu tindabrin kara mbele yam faruti nafaske nine wari faru la manto kunu farsi akchina chit wak tukuma wali nkadan. Kabla tuingie katika sehemu ya maombi ya kwamba kidogo tunawapa nafasi kwa imbaji kidogo tuongoze na wimbo, baada hapo tutakuwa na wakati wa maombi. Karibuni mbele yam.
kasa anendu sikite sa anendu sifake sa enu sikite sa fakata hinkato biya chufakisa eta ta hinkato tana sifakisa fakata hinkato biya chufakisa eta ta hinkato tana sifakisa anenu sifakisa enu sifakisa chelame oh anenu sikite Si può si farsi io ne
Kweli ni Mungu ametuwezesha kufika siku ya leo na hatuna budi kumwabudu. Katika taharuki kubwa ndiye mlinzi wetu. Maandiko yanatuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani, katika malisho ya majani mabichi hunilaza na kuniongoza kando ya maji ya utulivu, na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Naam, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Hii ni awamu ambayo tutaichukua tena tuweze kuombea janga ambalo limetukabili katika taifa letu la Kenya na katika sayari ya Afrika na dunia nzima. Tumekumbwa na janga la corona ama virusi vya corona. Hakuna kitu kigumu kwa Mungu wetu. Ametuahidi kwa neno lake kwamba hakuna jambo gumu kwake yeye tunayemtumaini. Wakati huu ni wakati wa maombi. Kila mmoja wetu
tuwe katika hali ya maombi. Hakuna haja ya kupiga kelele isiyo na maana. Maombi ndio suluhisho. Wakati huu ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Yasu atuongoze katika kipindi cha kuombea, ama kitengo cha kuombea virusi vya corona ambalo limetukumba dunia nzima. Nasi sote tuwe na yeye katika hali ya maombi tukisema amina. Yote yawezekana na Mungu. Karibu mtumishi. Shukrani. Akumdagitan wa kadachu demna wani rawakadan amantan wan ukublaf kejiru corona wakadanna wani wan tabatani ni tulubu nami hedun kumatama walera tobau jira nami wan sun rawagnu kadatu ubulesken yasu. Karibu. Asante sana, Mungu akubariki. Ningependa sote tuwe katika hiyo hali ya maombi. Tunapoendelea tukitafakari ya kwamba tunajua andiko linasema lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwake Mungu. Na pia inasema kwamba hakuna jambo ngumu kwake Mungu. Inaweza kuwa imekuwa tisho kubwa kwa taifa na mataifa jinsi hali ilivyo. Ningependa tu kidogo tunapoendelea kuyatafakari tukiwa katika hiyo hali ya maombi ni wakumbushia kwamba sisi kama watakatifu katika hali kama hii lafaa tuwe na subra na tumuongoje Bwana. Tukimuongoja Bwana, Bwana anakuja kwa wakati wake na tiba halisi litatoka kwake. Yale matibabu lisilopatikana kwa hekima na busara wanadamu inapatikana kwake Mungu. Tunapendelea kumongoja Bwana, tuwe na imani, tumaini na uvumilivu. Tukiwa na hayo mambo matatu na tukiendelea kuomba Mungu na kumtumainia Bwana, Bwana atatenda mema na mazuri. Ningependa tu kusoma andiko baadaye niweze kuomba juu ya janga hili la corona na kumba mataifa. Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wake 4, nitasoma na lugha ya kimombo ndio niko nayo mkononi. Inasema, "Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one I praise." Na kitabu cha Kutoka inasema 15:26, and he said, "If you listen carefully to the voice of the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and keep all his decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptian, for I am the Lord who heals you." Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni mponyaji. Mungu wetu anaponya. Hallelujah. Lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwake Mungu. Yes. Virusi vya corona si kitu kwake Mungu. Virusi vya corona si jambo geni kwake Mungu. Yes. Kwa maana hakuna jambo lolote linalotendeka ama linalofanyika, yes, bila Mungu kujua. Yes. Ndugu msikilizaji, ndio najua kwamba moyo wako umeshuka. Ndio najua kwamba umekumbwa na mambo mengi. Ndio najua ya kwamba imekuwa swali kubwa kwako. Ndio najua ya kwamba umekosa kazi. Ndio najua kwamba unasumbuka kwa sababu ya mambo mengi. Andiko yatuambia ya kwamba, je, mama aweza sahau mwanawe mtoto? Nasema ndio anaweza sahau, lakini Mungu hata hawatusahau. Yes. Mungu hajakusahau ndugu yangu. Mungu hajakusahau dada yangu. Ndio. Mungu anakujua vema. Ndio. Kwa wakati huu tunaomba ya kwamba tukikataa, yes, Mungu wetu ni mponyaji na anatuponya. Taifa letu la Kenya Mungu ataipona.
ziara ya Afrika Mungu atatazama, na pia tunaendelea bado kumshukuru, bado Mungu ameturehemu hadi sasa tuko. E Mungu mfalme wa mbingu na ardhi, mtawala wa viumbe vyote, sisi waja wako tumesanyika mbele yako kwa minajili ya kuwasilisha mbele yako Baba ombi letu, kwa sababu andiko lako linasema katika kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wake 25 kuendelea, tunapopata kwamba kuhusu mwanamke aliyokuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, andiko latueleza kwamba alitembea popote, alitumia mali yake alichonacho, akaenda kutafuta matibabu. Ina andiko latueleza kwamba hali yake iliendelea kwa mabaya alipoweka uamuzi akisema, nitakapokutana na Bwana Yesu na nikiguza tu vazi lake hakika nitapona. Kwa imani alitoka, alipopapasa, alipoguza tu vazi lake Kristo, andiko anatuambia chemchemi ya damu kakauka. Yes. Kasimama. Msiba wake ukakoma pale. Ndio leo tunaye msiba inayoitwa virusi vya corona. Wengi wetu tunateseka, wengi wanasumbuka, wengi wanalia. Ewe Yesu, hata leo damu yako linafanya kazi. Yesu, hata leo bado injili yako lina uhai. Yes. Hata leo bado utaponya. Yes. Baba, komboa taifa letu kutokana na virusi vya corona. Yes. Baba, wafikie yule dada. Yes. Ee Mungu mfalme wetu, fikia yule baba. Bwana, unatazama vema. Yes. Angalia watoto na mama wametenganishwa. Yes. Tazama baba, mke na mume wametenganishwa. Tazama mtu ametengana na jamaa na familia yake. Wamekata tamaa, wamekosa tumaini, wanalia wakisema tufanye nini? Ndio tuwajua imekuwa tisho kubwa. Lakini Bwana, wewe wajua vema. Wajua. Ee Mungu rehemu taifa letu. Yes. Ee Mungu wa rehemu wadogo wakubwa. Yes. Mungu wetu, ponya nchi letu la Kenya. Ndio. Na kwa ujumla Bwana, tunaombea Afrika na dunia nzima. Yes. Ndio wasomi kwa masomo yao. Mama juzi wamesanyika, wamefanya utafiti wawezavyo. Wametafuta kila namna jinsi ya kusaidia, lakini wamelemewa. Wakati Bwana usukani wako. Bwana, chukua usukani. Inuka kwa kiti chako cha enzi. Yes. Nyosha mkono wako wa uponyaji. Yes. Bwana, tunatarajia kutoka kwako matibabu. Yes. Bwana, tunatarajia kutoka kwako dawa halisi. Baba. Ewe Yesu, tuma mkono wako wa uponyaji. Yes. Nyosha mkono wako wa uponyaji. Amina. Juu ya siari saba wa dunia hii. Mm-hmm. Baba, tazama Europe. Baba, tazama Asia. Bwana, tazama Afrika. Bwana, tazama ule wa Amerika. Kwa sababu waliosemekana wanajiweza wamelemewa. Hii ni dirisho tosha kwamba bila wewe hakuna wezae. Bila wewe hatutapata suluhu. Yes. Bwana, tunaomba ututazame. Amen. Dunia hii. Amen. Kumbuka na uturehemu Bwana. Amen. Baba Mungu mfalme wetu. Yes. Kwa wakati huu Bwana, natuma malaika wako wa uponyaji katika hospitali tofauti tofauti humu nchini. Hospitali wa Gikani, hospitali wa Kenyatta, Nairobi Hospital, kila sehemu basi wametengewa, ya kwamba wale ambao wanaugua hii virusi ya corona ndio wamelazwa. Bwana, ndio madaktari wako, lakini wewe ndio mkuu zaidi ya yote. Baba, watembelee hawa watu. Amen. Baba, nyosha mkono wako wafikie. Yes. Unatazama yule dada jinsi anavyolia. Mungu, unatazama jinsi watoto wanavyolia. Yes. Bwana, unatazama jinsi mume na mke wametenganishwa. Unatazama jinsi gani moyo wao inaumia. Unatazama jinsi gani uchumi wetu unazorota. Yes. Eh Bwana, kumbuka. Amen. Ndio serikali wanangana wawezavyo, anakimbia hapo na pale. Wanatafuta njia ya kuzuia, lakini bado hali inaendelea kuzorota. Bwana, tunaomba wewe uingie kati sasa. Amen. Bwana, tunahitaji tu wewe peke yako. Yes. Msaada wako usio katika. Msaada wako usio simama. Msaada wako usio kuwa na kadirio. Bwana, lifikie taifa letu. Amen. Bwana, lifikie kila nafsi katika hili taifa Bwana. Amen. Asante Bwana, tunakushukuru. Yes.
Asante kwa sababu utatenda maajabu na makuu. Amen. Ombi letu ya siku ya hii ya leo hapa Bwana hayatasalia bure. Mm. Na pia Bwana tunashukuru kwa ajili ya hii nuringa ya mwangaza. Mm. Baba asante kwa sababu umeingia katika wazo na maisha yao ukafungua hii mlango. Ya kwamba wale wasio sikia lugha ya taifa na wale wasio sikia lugha ya kitaifa mataifa pia walibahatika kujua ya kwamba kweli hata Mungu wetu yu anatukuka. Mm. Ee Bwana Mungu endelea hata kupanua, yes, na kuibariki hii ushirika Bwana. Yes. Baba maana wao wamefungua mlango kwa ajili ya injili. Yes. Wafungulie milango yao ya baraka. Amen. Kwa sababu wamekutanguliza. Yes. Wewe endelea kuwaongoza na kuwatangulia katika maisha yao yote. Yes. Bwana tunakushukuru na tunakuinua. Amen. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Pokea sifa na shukrani kwa jina la mwanawe Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Waka atenul fad. Waka tul fad. Waka tul fad. Lubu laftan rijirt chuf qaban. Simale gar demnin qam abin ken sikofa. Gufta garum ke ilala. Yesus garum ke ilala. Abu garum ke ilala. Gargar sikisi umchala. Gufta garum ke ilala. Yesus garum ke ilala. Abu garum ke ilala. Gargar sikisi umchala. Garum ke. Garumike ilala, garumike ilala, gargar sikisi umchala, garumike, garumike ilala, garumike, garumike ilala, gargar sikisi umchala, gufta, gufta, garumike ilala, Yesus, Yesus, garumike ilala. Abu, Abu, garumike ilala, gargar sikisi umchala, garumike, garumike ilala, garumike, garumike ilala, gargar sikisi umchala. Opolis, opolit. Mati gumi, gos, laf aga, abdikam. Abdin ken sulle yeso ukubi namrase walqit es dure safiye sidi mafadi kurachalle khafagojiru ka yojiru le tokotolche buqeto ken naqechocho suja no buqe son ke sin senu waqa buqe so da ke sin senin yawakdanne matawul qabad onnay du bi waqa wanjet qulqullichi aknen cabarotay wan sodatin qabu dabdichi khayredin baqatay waqa qamne nami waqa qabu mata wala qabatete ya waqadanne ukubi corona sodalla fasin ballesini wan imalke simbusi ibisan qabu cufa waqa lakisayte du bi waqa ka corona chitab durumadde mi waqadan furmati yakmulatu was sin daqabne te khobla odurin olchini waqadan am gabab tugul maroko mintenal lende mojirtu pasta ayla wali wan awan nesarra waqolin kadan pasta ayla karibusana waqadanna maro koropo yokani awanis amantallaf gargalchu jirkana waqi dansa waqi indanda yokadatten waqi wajijiraida tana waqi nu kadan waq wajijiru mungu wetu wanaye tunaye muomba ni mungu anaye badilisha kitu tana fi waqadan ndio maana tunaomba dubi waqa wanjetu neno la mungu latuambia second corinthians torpa kudan sadif kudan afurira tuanjetu katika kitabu cha nyakati wa pili sura ya 7:14 yo bokan ak rom ni guban yo hida kama bingu zikafungwa mvua isinyesha hii amalle karte awane sille aklaf balles yo dufe na kama nzige zinatapaka kote na kuyangamiza nchi
Wani akaka faida bi akaka lafat yo anilakise yo kan yo dufe na maambukizi ya maradhi ya kila namna inapokumba dunia gumi makaki ya yamant watu wanaoitwa kwa jina langu jirenu fich ersani yo na kadatan wakijishusha na kuniomba fulki yale yo barbadan na wakinitafuta ama wakitafuta uso wangu karamenale ra yodebia na wakiacha njia zao ya maovu anen gubata e daga mimi nitakaa katika arshi langu na nisikie maombi yao chuburale indifama laforale infaisa nami nitawasamehe dhambi zao zote na kuiponya nchi yao tunini dupi wakati hili ni neno la Mungu dupiwa katani ratabane amantan laftan ratuan rakao fidujuru maro awanesa koroputanaf kwa wakarana. Jibu waneno hili tutaliombea taifa letu na mataifa yote kwa sababu ya janga ya nzige ambazo zimekumba dunia yetu wakarana. Wacha tuombe tushushe shingo zetu na kuomba e abo akena makayeso kristotini sigalate sina galaton amina waqa marogu yakandansa nukenitef fulkanke duraktak argam nutolchitef wanqifra ilmkanke yeso kristonu kenite iske satti jiren agjiru jirena maronu kenitef galaton amina tu bentante wanjet nami yeso qab jiren qaba nami sinkam jiren ninkabuet waq ilmkanke yeso kesat marro jiren nukenitefi galaton amen waq amantan sodan dunia sodan lafa sodan nami sodat kabarat sodat kaimbaran sodat kayesa afduray sika sodaqab borumantita gafin duniatan no ammo gumiteti wan nujen borif sitnu jir amen bor sitnu qarqar yes bor sitnu welin jira yes bor sitnu takisis yes sit bor nu harkqa yes tanafin sodan min sodan galato mulfat olan amen sit waq makanke ya ulfat amen sikadanna sit wanjede makaki yang kadatta inargattani nuwanu tanu makaki tin kadanna yesu kadate nu dagai amen rakkof jiddute nsen rakkoke natef rakko laftena jiddusen rakkoke natef rakko kanisake na jiddusen amen rakkof umat jiddusen yes amantan korupun amantan awane selaf gargal chujera lafti gargalu jirti waq wandu bintantejet waq makakian gumin yamam yo isin kadatte anin gubata e dagajet waq asikadanna hammen kanurada amen abbo faida biskan nurada amen awanis kan nurada amen waq angana mantan Yes. Lafti tanaga hatatu. Amen. Dubintante wanjet. Kitabu mama saddet tokirat. Waak illen. Nohuf. Umam. Markab. Yokan obolo. Kejiru. Herregejet. Inlalejet. Yo waak iyo ilal sun. Waak ik illen si naga laftana lakisejet. Waak ak illen si naga laftana hatufu. Amen. Abbo killens koropu killens awane saneti. Killens faida bisaneti. Killens ibaneti. Yes. Killens faina hadufu. Yes. Killens naga hadufu. Yes. Killens abdi hadufu. Yes. Dubinta tewanjet. Killens naga laftanas dabrejet. Ammalle bisanillen innir atejet. Hammeni hairatu. Amen. Irin challana thabadu. Amen. Fidintante hatatu. Amen. Yasikadanne maro awanesa waqa dab yes makaki yang kadadete yakadanne nurra kas amen fedinte hata amen fedinte hata amen fedin dukana intain
fedin nama intain, yes. Fedin setana intain, yes. Fedin motumma intain, yes. Yesu fedin tehata, amen. Makabba kailma kafur kulkullo wak tokocha, amen. Amen. Tumeliombea, amen. Kuhusu nzige na Mungu ametusikia kwa mujibu wa kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 7 aya ya 14, wewe pia waweza kuongozwa na neno hilo na kuliomba vile mchungaji ametuongoza kwa lugha ya Kiborana. Basi hatuna budi kulipitia kitengo chingine ambacho ni kuhusu gharika ambalo limekumba sehemu nyingi katika nchi na kwingineko. Basi atakaye tuongoza katika maombi hiyo ni Reverend Woche, na atatuombea kwa dakika 3 kabla muda hauja tumalizikia ama kutupa kisogo. Karibu mchungaji. Atinsanwa. Wento shena galtefan shimaganna hon. Bwana tunakushukuru, jina lako libarikiwe. Ashiganne wentona. Wewe ni Mungu mkuu. Umwasana betu. Unajua kila kitu. Chenugu ebana lamiga. Mvua ni baraka kwa wanadamu. Labolamika tatana chenu inta labolam ebhondena. Ya kwamba mvua inaponyesha wengi wanabarikiwa. Tanaka labolamika labolamika la sokan chenu inta wewe kula barase gudamadena. Lakini kwa wakati huu watu wengi wanaumia kutokana na mfuriko na gharika. Ashibetu basana dere beka betu. Wewe wajua vema mambo yote yanayotendeka. Labolamka lubura beda. Wengi tayari wamepoteza maisha. Labolamka isaka jore sata mate isaka lam labeda. Wengi wamekosa makao jamaa. Una wonto hatara umina ngaladato. Baba wewe watazama vema wale walioathirika. Hukanu menda karadada. Pia wale waliosalia wako nje ya makao yao. Gide miande ba mihoradada. Wameacha makao yao wako mstuni. Ila gododa beda. Wamekosa mahala pa kuishi. Lamudan kudaba sadabi. Wanadamu hawana kufanya zaidi ya hapo. Shebeto bubingwa sunto. Wewe unajua kila kitu. Lamugabrenu lamunni. Wala ambao wamefiwa. Marako kafara azane menu ni mtu ajebes. Baba watie moyo wale wamevunjika mioyo. Kafara basabano bubonto ebe wonto gabos. Baba kwa wale ambao wamekosa walichokuwa nacho wajalie ngine. Ashi wala sana wonto sana sadi. Baba wafungulie mlango ya kuyapata mambo haya. Arsenala swa shigol la mugurat burdad. Baba wewe ndio msaada wa zaidi ya yote wafikie, yes. Na msaada wako. Aman kanabas katala kwonto. Baba wasisumbuke. Kabas katala kaman kwa wa aman katala kwonto. Na tunaomba ya kwamba haya mambo yasiendelee hivyo. Wonto ashkarkar na menu bubinka naga. Baba wafikie na msaada wako wote. Ira godo bubinka asano akabano godo la godo na aso wewe chifi namda kadere godo bubunto yeno godo wala on karkar wonto. Wala on kaka kaunto on karkar wonto. Baba mahala popote wale ambao wameathirika katika jimbo tofauti tofauti tunaomba wafikie na kuwasaidia. Bubinka mena beto makeuni takarako bubunga beto wonto. Baba wewe unajua kwamba jimbo gani maathirika na unajua kwamba wale waathirika wonto pia wote kwa majina yao. Tanga wonto agada kas wonto. Yes. Baba wote wawasaidie. Wonto lamigan wonto silkaligan ni kalamela kabas kamin karkarake wonto hakimi sinana so wonto. Na pia tunaomba baba uweze kuwapatia uwezo hata kwa serikali waweze kusaidia walioathirika. Kamin kagara mina wonto omenen ebis wonto. Na pia endelea kuwabariki wale wamejitolea kuwasaidia. Shit ebo omechi laso wonto. Wacha baraka yako ya miminiki. Ina shesa angan fulasi wonto wonto yakabi. Na tunakabidhi mikononi mwako Bwana. Edda maruya kagada maru kasa shesi hon. Asante kwa maana utawalinda na kuwasaidia. Jansa ujela so galatam Kristo jinsa rakabe. Asante kwa jina la Kristo tumomba tukiamini. Amen. Mungu akubariki mtumishi. Na tutazidi kuomba. Na gharika halitakuwa ni la kututisha kwa maana tumeomba. Na kipengele cha mwisho ambalo tutakalo liombea ni kuhusu amani na upendo na umoja wa taifa letu, ili kwamba tuweze kuishi kwa utangamano, kwa umoja, kwa upendo kama jamii, kama familia, pasipo kujali tabaka, pasipo kujali kikundi cha kisiasa. Sisi sote ni moja, watu wa taifa moja. Basi na tutaomba na mtumishi wa Mungu Pastor Alimayu Ali, na tutabarikiwa na Mungu atatusikia. Karibu mtumishi. Makao akae bifamu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Waki ojitayanu kenne. Sare Bwana Mungu ametukabidhi kazi hii. Akwar lafbulchu wakadan. Ili tuwaombe viongozi wa taifa. Dubu akdurke nam.
Nasi pia tunaenda kuwakabidhi hawa watu kwa mkono wa Bwana. Abba wake Galato. Amen. Mungu asanti. Ojatu tante kati laftana kafte Galato. Yes. Asante kwa wale watumishi umewainua kwa hii taifa. Amen. Namchi faka ulati su aga bulcha presidenti laftana chufa ojatu tiye teyamte makanke ya ebifa. Tunakushukuru kwa sababu umeita watumishi wako kuanzia chifu hadi raisi ya taifa mwenyewe. Ojatu kaftika makanke ya ebifa. Asante kwa wafanyakazi umewatupa. Naga laftana kenite makanke ya ebifa. Asante jina lako libarika kwa amani umetujalia. Gosa akka kachufa waltek abdel of Kenya kantolchite makanke ulora jedu. Bwana tunainua jina lako maana umeita sisi katika kabila na tofauti tofauti kafanya tuwe inchi moja Kenya. Jalal gumita njiduke te Galato. Asante kwa upendo umeweka kati ya umachi. Abo wakamale malsira dufdansa tisitu kanaken. Baba tunaomba uwapatie hekima utokayo kwako kwa viongozi wetu. Maldansa male warinu durdemu jirkan chufa Galato. Baba asante kwa viongozi wote wale ambao wanatuongoza. Hata hali corona kankesa let malat keni tefchuf makanke ya ebifam. Bwana tunakushukuru kwa ile uwezo wa kuyatafuta namna umewapa tunakushukuru. Dika gudale na yeyamu. Baba wacha wote wachi yale maagizo. Nagaye nageni wakalafta na amoatu. Na amani yako yatawale inchi yetu ya Kenya. Fulajiru chufatu walwal naga unutolchi. Baba utufanye watu wakusikilizana mala popote tupo. Nugefacha kakaka mna. Tunaye imani na dini tofauti tofauti. Ammo wakati nagaka nketi laftane eki. Baba tunaomba ulinde taifa letu na amani yako. Jala lagani rale laftane tana ken. Utuzidishie upendo zaidi ya hayo. Hal corona kankesati. Katika hii hali ya virusi vya corona. Jala laki nami walgarsisu danda umatike karakara. Saidia umati wako waweze kuidi onyesha upendo moja kwa mwingine. Wanka nchufto lchitefe Galato. Asante kwa maana utaifanya hayo. Durumade mne jala altanaan. Aknu barama kandabar umat Kenya kankarka. Baba endelea kusaidia umati tuweze kuvuka mwaka huu na amani na upendo. Wa Galato. Asante Bwana. Makabo Yesote. Kwa jina la Bwana wetu Kristo Yesu. Amen. Amina. Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu. Msikilizaji mtazamaji popote ulipo, tumeliombea kuhusu amani na upendo na umoja wa taifa. Ni vizuri uweze kulizingatia jambo hili na kuliombea kila wakati. Kwa sababu ukabila unaleta ufukara katika nchi. Nchi uliojawa na ukabila hata lini ufukara hautaiacha. Ni vizuri kila wakati tuwe ni wenye kuhudumisha umoja wetu na kuiombea umoja na upendo wa familia taifa letu. Akuma jalqabati maqawa qatin jalqabna malle bakumwa qatin obafa chude mujira ega jalqaba hagmat waqi yaayu garasi jabese yaayu fulaqar jirtu olsibas dubbi waqa dawken ibsemil khinat hal nu khejiru kami yuke satti nu boqachif barahamalle dubbi waqatin dabran dubbi waqa dao dubbi waqa sid kanaf dubbi waqa kanan yochuf garaja baachatu yochufa onne khanke kakas manjennan wonne dubbin tunu qoram tefu tanaf walama sidame ubafad tokkoni wonne lafke sataw jurkunini sodasi innaqin sodasi tinnaqin nyaapi warani nugudan namana soda corona no dosinin bain sodani sa simbate si jesu fallendande tin sodatin nami abbo waqabu du sodachun qab uyani kankeyola firra hobbay demun kenol masuni yette dura sodan ufichift kanaf guyahe male akla firra indem soda ufke sa hadi soda firra fages jabat idabat lamafan waqi ganna furtama ilman israeli laf aloke satti kawri midani nobrin ka yueni worin karkar ola worranyab ganna furtama laf gamujisun kesa worjirez kawoman jirsi jireso humne kab borman jollentinyat borman aninargar borman ta jete gutto yadon borishi kabatte wand bikesin kain waq anjabat waqi ki najres ato ni to college rachu batti ani sangam mataje gammadi abba waqa fulakamitu murti kanke gulsi senu danda gammadi murti abbat haliak fe taudanda iyo gammadu murte fatti moham gammat ka
kanan gara jabat abbo waqi si walinjira haggu yadi bi waqi qominu khenne wolti debi ni was nagan jirada horabula debana karibuni sana. I adore.
mana jiratu dibe mana jiratu dar gali ha jiratu awak wage fada awak wage fada awak wage fada awak wage fada anwa wage fada awak wage fada anwa wage fada anwa wage fada anwa wage fada Yeah.
Fanna tunashukuru sana Mungu ndendeta so wanto kalte fanna wanto dansa wanto ka tunashukuru sana Mungu kwani yeye ni mwema akabacho mimi wanto shinsebeso akabati wanto shinsebeso kaina kwa vile umetusikiza na kututazama Mungu akubariki sana nanu Nairobi Evangelical Church ingo cha betika tintano nasi tumetoka kutoka kanisa linaloitwa Evangelical Victory Church Nairobi Kimaiko ingodwa era cherchu kanisa kubwa liko katika sehemu ya huruma Kimaiko pastor Kefita ngatendeme Kayoleka mtumishi pastor Kefita yuko upande wa Kayole unaga mtanisi deno afa ulamaka orbinga feya burjinga feya deno na lugha ambayo tuko kuyazungumza ni lugha ya Kiburji na Kiborana zamora demengo burjinga feya orma feya zamora deringo na ile nyimbo zinazoimbwa pale ni ni ya Kiborana na ya Kiburji kanisa denano utanete kwanga takanana kanisani kule tunatumia katika lugha karibu tano hivi ingilenya kiswahilinga fe English na Kiswahili burjinga fe orminga fe na kie lugha ya Kiborana lugha ya Kiburji amani amaringa fe amaringa takanana ya choga na lugha ya amaringa una labo ineti community ka kodata na kuna watu jamii tofauti tofauti wanaoshiriki katika kanisa hilo bora bachi mwen mortaka chuo bachi mortaka chuo mlabati burjeshin or mugunni borana bubugala mika onto beha kristos beha beha bubu islam challa gai pengine mna maswali mengi kwa kusema kwani kunaye Borana mkristo kweli Waborana wote si dini nyingine kunao waliookoka kweli Kiburji pia vile vile Kristo usipingila mikaka intano bwareno Yesu alikuja kwa sababu ya umati wote duniani ona uje wentanje uje matika ata wongolo maradika era lamu amana dikaira basipo kujali sehemu kazi ya Mungu iko kutapakaa kila kona ya dunia ona wonto kaltefana kan TV gan amana kita kaltefana kodo wanno marichoga kwa sababu ya wasimamizi wa shirika ama runinga hii tunashukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Wonto shinsebiso onana munta buje baliseka shinsina. Tunawaambieni Mungu awabariki sana na kuwapanua kabisa. Akabacho akajinga ngamina akabake godo kuwareka shinsina. Akazinga ngamina wareka ngamina wala makabonu kabasi. Basi tunawaambieni ya kwamba muasikilizishe wengine ili kwamba wawe na taarifa ama wawe na ufahamu ya jambo hili. Ona wonto udebiso. Na Mungu awabariki sana. Shinsina. Shinsani kawalo sina. Tunaomba na kumalizia. Labola mika kogodo chinse worthe worthe chichingo chinse ne chichingo unta kapakata akapatika ata. Tuko kuyasikia na Mungu wako kusikia kwamba kuna mambo mengi mliyatuma tuyaombe. Labola mika wonto chinsa ebisake chinse chichingo worthe chichingo. Watu wengi mnakuwa ni wenye kuwasilisha mswada ya kwamba tuwaombee kwa jambo la fedha. Kunaye mwingine anasema mniombee Mungu anijalie mtoto mwanamume. Mungu ameyasikia hayo yote. Mungu tunakushukuru wakati huu. Wewe uko kutusikiza. Kwa wale wote ambao wamewasilisha mswada yao. Biashara yake ya dalao biashara yake ajili yake haya. Walioharibikiwa na biashara kwamba biashara yao irudi kwa sehemu. Wonto isna dawsad. Mungu wafungulie milango. Wonto ebis. Wabariki. Wonto durebai. Wewe watangulie. Isno jia ujie isno wonto isno dawangala kwangu karkare. Wewe wasaidie katika kazi zao. Wonto ujie bese hasa bese sana wonto ngue. Kwa ile fedha zinazohitajika kuanzisha biashara wapatie. Tasate labola mlaka lako kafa. Kwa wale ambao wako na shida tofauti tofauti. Ujenga kwa kafamini mmoja wao ndio study. Walio na shida za kazi wafungulie milango. Ashiga nne wao ndio wewe ni Mungu
mku tare shira majinzang wonto klasano michaka uchu uchawishin garmara men kwa wale ambao wameshikwa na hali ya uchawi isaka baganchinzano lamigan wale waliosema kwamba tuwaombee baba zao alaganchinzano lamigan waliosema tuwaombee watoto wao family wal abagatafi beseligan waliosema tuwaombee familia katika ndoa yetu wonto yakabadinat wewe uko kuwasikia ashikala nguna ida neno lako linasema ashu hetanjo sanan ko ndo ketanami kama vile inchu ashirandona achino mo sedanchoan behindu ketanami vile unavyojua wonto akamena wonto ashikarkar sanagode wewe uwapatie miswada ambao wanayohitaji wewe wabariki tu shita karkar sanas lasto hon bwana msaada wako uwe pamoja na wao cheji sata shakamaden mubin wonto klaso suno mubin kebis wonto wewe wabariki kila moja ambaye ako kukuomba wonto cheji samana kan kan tv kan nation galatefan kamena wonto shebis Bwana tunakuomba kwa sababu ya station hii tunasema Mungu uwabariki. Sino karkar hajisena uwi. Wasaidie uwe nguvu yao. Isina karamene sina glaso ases. Mungu uwaondoshe watoto wao. Kabasi laramene bupingo ntoko glaso shigabisha behon shaka shaka akabon. Bwana kwa njia moja au nyingine wanaosikiza na wanaoifanya kazi hii wawe ni wenye kujua. Maro goda maro ganan. Bwana asante kwa maana umetusikia. Upiwe shifikada nihon. Utukufu wote uwe ni wako. Kristo majisa dakabe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana iwe na kila mmoja wenu.